Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu au media kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastamba mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ligota wako bora register Andrew. Mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno kwa subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana maana katoka tuna post by zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mtazamaji wetu bao media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea ku trend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zinaendelea ku make headline kinoma noma ni juu ya kaka wa bwana mkubwa Diamond anajulikana kwa jina la Romyjons. Kushambuliwa sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kuposti nyimbo ya Vanilla msanii wa Alikiba anayetokea kwenye record label ya Kings Music ambaye anasimamiwa na ndugu yetu huyo ambaye nimekutajia hapo Alikiba, ambaye amemshirikisha bwana mkubwa B2K. Kiukweli ni kitu ambacho for sure kimetrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya bwana mkubwa huyo kuposti hiyo nyimbo na kuisifia sana kusema kwamba wamefanya poa sana. Ifahamike kwamba mzozo huu umetokana na mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba kuonesha kwamba kama vile bwana mkubwa Romyjons analeta showbo hivi kwa msanii wao, na hii ni kutokana na beef ambayo ilikuwepo kati ya bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye ni mdogo wake na Romyjons CEO wa Wasafi na bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music. Kwa nini yeye anafahamu kwamba kuna ugomvi baina ya wawili hawa? Ni watu ambao wana beef la muda mrefu sana. Kwa nini awe na support nyimbo ya msanii ambaye ana ugomvi na ndugu yake? Ni kitu ambacho for sure it makes sense. Labda kama vile anatengeneza mazingira ya kutaka kupoteza ile beef ambayo inaendelea. Ni kama unafiki hivi ambao anaofanya bwana mkubwa Romyjons kwa hiki ambacho anakifanya kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho for sure mashabiki wamechafuka sana mpaka kuzungumza kauli kama hiyo. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Wasafi ambao wanafuatilia muziki wa bwana mkubwa Diamondplatnumz na beef hili la Diamond na Alikiba ambalo lilianza kwa muda mrefu, amesema kwamba hiki ambacho amefanya bwana mkubwa Romyjons ni kitu cha kawaida tu na ni swala ambalo for sure yeye mabifu ya Diamondplatnumz na Alikiba kwa upande wake kama vile haya muhusu hivi, na kuposti nyimbo au kupenda nyimbo ya mtu fulani yeye ndio mwenye pendekezo, sio kwamba kwa vile Diamondplatnumz ni mdogo wake basi kila nyimbo ambayo atakayotoa basi lazima ataipenda Diamondplatnumz. Lakini naye pia ana uhuru wa kuchagua nyimbo ambayo inamfurahisha kwa upande wake. Huenda kawa labda aliona nyimbo ya Vanilla na B2K ni nyimbo ambayo for sure inamfurahisha, ndio maana akaamua kuiposti na kuisifia kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni swala la kawaida tu, ni mashabiki wa bwana mkubwa Diamondplatnumz wakimuunga mkono ndugu yetu Romyjons kwa hiki ambacho amekifanya. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba bwana mkubwa Romyjons ndio naibu ambaye anasimamia crew nzima ya Wasafi, ukiachana na bwana mkubwa Diamondplatnumz kuwa ndio kiongozi mkuu. Kwa hiyo kakaake amepatiwa cheo cha kunaibu, yani kuwa kama kiongozi wa chini ambaye kama Diamondplatnumz anaondoka basi yeye Romyjons ndo anasimamia kila kitu pale Wasafi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya watu wengi wamesema kwamba sio kitu kizuri. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Romyjons alishaamini amewajibu mashabiki kwa kusema ya kwamba hiki ambacho amekifanya yeye kwake anaona ni kitu sahihi na ni kitu cha kawaida, kwa sababu kwa upande wa msanii kama Vanilla ni mtu ambaye anafanya poa. Kwa hiyo kama anafanya poa basi anamsupport na wala yeye haoni kuna nini kibaya ambacho amekifanya, kwa sababu alishawahi kupost hata nyimbo ya huyo ya Alikiba pia ambao wao wanasema na beef na Diamondplatnumz, lakini vile vile alishawahi kupost nyimbo na ya Harmonize. Lakini kikubwa zaidi ambacho amemwambia mashabiki ni kwamba kitu ambacho wao wafahamu, yeye ndio ambaye amependekeza nyimbo za Alikiba na Harmonize zipigwe pale Wasafi, kwa sababu kipindi cha nyuma ule uongozi ambao alikuwa anasimamia hayo mambo ya kuruhusu muziki ipigwe kwenye kituo cha television pamoja na radio pale Wasafi ilikuwa imepingwa kabisa kupiga nyimbo za bwana mkubwa Alikiba na nyimbo za ndugu yetu Harmonize, lakini yeye akaona kuna sababu hizo nyimbo kutopigwa kama vile kama naibu ambaye anakaimu uongozi wa mdogo wake Diamondplatnumz ameruhusu nyimbo hizo zipigwe. Kwa hiyo ni jambo ambalo yeye anapenda kuunga mkono baadhi ya kazi ambazo anafanya baadhi ya wasanii. Kwa hiyo mabifu ya Diamondplatnumz na hawa wasanii hawezi kupelekea yeye kutopenda kazi ambazo anafanya. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Diamondplatnumz naye pia alimuunga mkono kakaake kusema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye jamii watu wamekuwa tu wanapenda kuona watu wakiwa wana migogoro na ndo Tanzania yetu venye jinsi ilivyo, kwamba hawapendi watu wakae chini waelewane. Wamekuwa ni watu ambao kila siku wanaunga swala zima la watu kugombana, wanaunga mkono na kupenda sana hivyo vitu. Kwa upande wake Diamondplatnumz anasema kwamba hana shida na Alikiba wala hana shida na Harmonize, ndipo kama kutatokea na amini wao wasanii hao wenzie watakuwa tayari kukaa chini kuyamaliza tofauti zao, yeye yupo tayari, wala hana shida na wala haoni sababu ambayo inapelekea au kusababisha wao waendelee kuwekeana mabifu kwa muda mrefu. Ni kitu ambacho for sure yeye anaona
anaona kama vile hakijakaa sawa kwa upande wake. Na hata kuna baadhi ya nyimbo ambazo aliimba, aliona alizungumza kuna baadhi ya vipande kusema kwamba aoni sababu ya yeye kugombana na ndugu zake, ni bora wangekaa chini waamalize maisha yaendelee. Lakini kwa upande wa kaka yake Romyjons, kitu ambacho anasema ni ambacho amekifanya kuposti nyimbo ya Vanilla wa Alikiba ni kitu cha kawaida sana, na wala yeye ashangazwe juu hicho, na wala hawezi kukasirishwa juu hicho ambacho kinaendelea kwa mtindo wa kijamii. Na yeye pia ataendelea kwa support wasanii wenzake kwa hiki ambacho anakifanya, lakini Diamond atabaki kuwa Diamond na wasanii wengine watabaki kuwa wasanii wengine. Kwa hiyo Diamond Platnumz naye pia amemunga mkono kaka yake juu hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtindo wa kijamii, baada ya kuposti nyimbo ya Vanilla msanii wa bwana mkubwa Alikiba. Wembe friend YouTube media unazania kwamba hiki ambacho amekifanya Romyjons kaka wa Diamond Platnumz kuposti mziki wa Vanilla wa Alikiba, unahisi kwamba ni kitu sahihi kweli kwa upande wa Romyjons, wakati nafahamu kuna beef kati yake Diamond Platnumz ambaye ni mdogo wake na ndugu yetu Alikiba? Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope mmenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho wa video ndio mwanzo wa video nyingine kali zaidi ambazo tutatrend hapa Baba Media, kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno ku subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadipo una post habari zetu kwa rahisi kufikia mpenzi wa Baba Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Back nasi for more information. Ciao.